Samuel chapter 6 verse 1 to 3. Nataka kuongea uwezo, the power of the kingdom of God. The kingdom of God is full of power. Kina mamlaka sana. Amen. Lakini lazima uione kwa Biblia. Siwezi, hatuwezi sema iko na power na uone the power. Kama uione kwa Biblia, uwezi elewa. Mtu hawezi elewa, tunasema nini. Kuna siku moja Mungu aliambia Ibrahimu, as far as you can see, as far as you can see, nitakupatia hiyo nchi. Kuna siku Mungu aliambia Ibrahimu, mpaka mahali unaona macho yako ifike mwisho, nitakupatia hiyo nchi. Sasa mimi huwa nawaambia kwamba as far as you can see in this book, inaitwa Biblia, unaishi hiyo. Mungu anakupatia hiyo. Tuko pamoja. Naongea hiyo vitu kufungua Biblia First Samuel chapter 6. Kama umefika hapo sema amen. Kiwango kile utaona, kiwango kile utaona hiyo neno la Mungu katika Ufunuo, hicho ndicho kiwango utaishi katika hii dunia hata kufika mbinguni. Bwana asifiwe. So saa hii nataka tusome Biblia, tusome Biblia yako mistari mitatu na zitasimamisha. Tusome mbra, tusome. Wewe soma moja, mimi nitasoma verse 2. Chapter 6 verse 1. Baada ya sanduku la Mwenyezi Mungu kukaa katika nchi ya watu. Punguza kidogo. Punguza iwe chini. Turudie tena. Baada ya sanduku la Mwenyezi Mungu kukaa katika nchi ya watu kwa muda wa miezi saba. Wafilisti waliwaita makuhani na waamuzi wao na kuwauliza, tufanyeje na sanduku hili la Mwenyezi Mungu? Tuambieni namna gani tunavyoweza kulirudisha mahali pake. Basi wao wakawaambia, mkilirudisha sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe mikono mitupu, lakini kwa vyovyote vile mnapolirudisha pelekeni sadaka ya kuondoa hatia, ili kuondoa hatia yenu. Mkifanya hivyo mtapona. Nani mtafahamu kwa na nini mtafahamu kwa nini amekuwa akiwaadhibu mfululizo? Sema amen. Amen. Mwambie atakuja mzangu, mwambie relax wewe. Relax. Hadi kwa hivyo. Mwambie waje kwa hivyo na usimwambie kwa aje. Mwambie mwambie waje kwa hivyo. Chakwa. Usimwambie kwa aje, wewe mwambie waje kwa hivyo. Alafu ndio mwambie relax. Bwana sio. Sasa sikiza. Maandiko yanasema sanduku la agano la Mungu lilikaa kwa Wafilisti. Miezi ngapi? Angalia vizuri Biblia kwa kusema saba. Imesema miezi ngapi? Saba. Sio saba. Bwana sio. Ama mimi ndio sio mzuri. Oh, saba. Sio sita. Lilikaa katika nchi ya Wafilisti kwa muda wa miezi saba. Likiwa kwa wageni. Mimi sanduku, sanduku la Mwenyezi Mungu, likiwa liko na sheria hapo ndani, liko na fimbo ya Aaron. Na walikuwa ninawaambia, ninawaambiaga kulikuwa maana walikuwa wameweka hapo ndani kwa kuonyesha kwa watoto. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna siku moja Waisraeli walienda kupigana na Wafilisti. Na vita ikachacha sana, Waisraeli wakashindwa. Ambia mwenzako kwa hii dunia kuna kuanga, huwa kuna vita. Hata Paulo alituambia hizo vita sio vya mwili na nyama. Bwana asifiwe sana. Na hiyo siku sanduku la Bwana likatekwa, ikaenda. Sababu ile sanduku lilichukuliwa sio kwamba Mungu hakuweko. Si kwamba Mungu hakuwa na nguvu. Si kwamba uwezo wa kushindania Waisraeli ulikuwa hakuna. Shida ilikuwa ni Waisraeli. Bwana asifiwe. Waisraeli ndio walikuwa wameishi vibaya. Waisraeli walikuwa wameacha Mungu. Waisraeli walikuwa wameacha kufuata Mungu. Naye Mungu akasema, kwa sababu mmeniacha, sasa endeni vita, endeni vitani mkapigane na nguvu zenu za kibinadamu. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu. Wakati mtu ameokoka, alafu anafika mahali anaona ni kama Mungu hana maana sana, Mungu usema basi endelea kuishi tu.
Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kusema ukweli kutoka hapo ndio shida huwa zinatokea kwa maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Amen. The reason why sanduku lilibebwa ni kwa sababu Waisraeli walikuwa wanaabudu miungu ya sanamu. Mungu akanyamaza na akaona likienda na akanyamaza likaenda. Bwana asifiwe. Amen. Lakini sikiza nikwambie. Hata likienda kule limeenda aliwezi likawa na Wafilisti. Sema amen. Amen. Ambia mwenzako hata sanduku likienda lilikuwa bado ni sanduku la Mungu. Na alikuwa analiona. Na alikuwa amepewa watu wake time ndio waweze kubadilika wamuelewe. Kuna mara nyingi Mungu anatupatia chance kwa kanisa ndio tumuelewe, ndio unaona hajakuja. Na ndio unaona undani unapumua. Ndio angalau tuendelee kumuelewa kutoka kwa neno. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunakosea na badala yeye atutupe anatuambia njoo mwanangu tusemezane. Hata yes. Kama dhambi zimekuwa nyekundu, ninaweza kuziosha siwe nyeupe. Bwana asifiwe. Amen. Waliasi Mungu. Lakini Mungu sanduku lake lilipoenda, Bwana asifiwe. Amen. Yeye alienda nayo tu akiwa amenyamaza. Bwana asifiwe. Amen. Na maandiko yanasema, kuna kitu nawaambia. Maandiko yanasema wakati walienda wakabeba hiyo sanduku, you remember? Watalisimamisha karibu na Mungu yao. Ya Dagon. Bwana asifiwe. Amen. Usiku. Sema usiku. Usiku. Mungu, nguvu ya Mungu ilitoka ndani ya ile sanduku. Yoloda. Sio kupiga. Nguvu ya Mungu haikutoka ikapiga ngumi. Dagon. Hapana. Nguvu ya Mungu ilitoka usiku wa manane ikakaribia miungu ya Dagoni. Ikaipoint hivi na kidole. Ikampa. Ikampa chini. Na nguvu ya Mungu ikarudi tena. Ikaingia ndani ya sanduku. Na ikanyamaza. Bwana asifiwe. Amen. Kesho asubuhi wakakuja wakafikiri ni upepo ulifika hapo ukayangusha. Wakasimamisha. Mungu akaangalia akaona hao watu wako na mchezo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kama hawaelewi ile nguvu niko nayo. Bwana asifiwe. Amen. Unajua mapepo ndio haijui ya kwamba ndani yako kuna Mungu ako na nguvu sana. Amen. Tuseme amen. Amen. Hiyo ndio kitu najaribu kuchimbia. Ndani yako kama umeokoka kuna nguvu ya Mungu iko hapo ndani. Nguvu ya Mungu haitoki na huko mbinguni ndio ifanye kazi kwa familia yako. Inatoka ndani. Ambia mwenzako inatoka ndani. Bwana asifiwe. Mara ya pili sanamu. The next night sanamu tuliambiwa na Biblia ilianguka ikavunjika shingo ikavunjika mikono. Kwa hivyo nafikiri walianguka wakachukua wakaituba. Maybe wakamtengia. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na nguvu nyingine powerful ilikuwa present. Ninajaribu kusema hivi. Wakati nguvu ya Mungu iko present kuna nguvu zile zingine huwa powerless. Yes. Ujasema amen wewe. Bwana asifiwe. Wakati nguvu ya Mungu iko ndani yako, kila aina nyingine ya nguvu ushasikia hapo kwenu. Ama hapo unaishi, ama hapo unafanya kazi. Hiyo nguvu ya Mungu iko ndani ikiwa ndani yako, hizo nguvu zingine zote huwa powerless. Yes. Unataka wewe unangojea utingizwe hivi ndio ujue iko ndani. Yes. You are supposed to believe. Unazaidi kuamini hiyo na uachana stories za kusema. Hiyo story mingi za kusema nilisikia mabati kanyanga usiku. Bwana sivyo sana. Ili kanyanga usiku amuka useme. Yule anasikia ni mwanaume. Aiganyange tena. Na utoke hapo hiyo uangalie hapo hiyo sema kanyange tena. Mhm. Unless ukue strong hapa ndani, hapa ndani, hapa ndani. Bwana sivyo sana. Amen. Miungu ya Dagoni inaweza kutusumbua sana. But Bwana sivyo sana. Amen. Hebu tuone kitabu cha John chapter 14. Job. Chapter 14 na usifunge hapo tutasoma. Wacha tukonifahamu kama ni kweli. Kama ni sisi. Maana sasa hakuna sanduku ni sisi. Bwana sipo sana. Job. John chapter 14 verse 22. And you make sure basi zingine kwa Biblia huo unaangalia hata kama ni unaangalia na pesa. Bwana sikii huko tunaruhusiwa. Ndio wakati mkuu kwa dini ndio tulikuwa tunaambiwa ati Biblia huwa haichori. Nani watu wana mambo. Bwana asifiwe. Hebu soma haraka sisi sio soma. Inasema hivi John chapter 14 verse 20 what? 23.
peke yake. Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu. Mtu akiokoka na aende kanisani na awe anapenda Mungu, atarudi ashike ile neno inahubiriwa kanisani. Yes. Alafu na baba yangu atampenda. Na baba yangu atampenda. Nasi tutakuja kwake na kukaa naye. Alafu sisi tutakuja kwake na tutakaa naye. Bwana asifiwe. Amen. Hebu sikia sasa. Maandiko yanasema sanduku lilipoenda pale likasimamishwa, waliamka asubuhi wakakuta miungu imeanguka. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wakati ilivunjika vunjika, nguvu ya Mungu ikaanza kutesa Wafilisti. Hebu sema amen kwa hiyo. Amen. Wafilisti wakaanza kugonjeka magonjwa mengine ya majipu. Unajua magonjwa ya kukua. Bwana asifiwe sana. Amen. Na majipu, na majipu inapataka watu kunyume. Mungu anajaribu kukali kwa matatu wageni hospitali. Na ile mkaa ingine hivi. Itamwafika hospitali anasumbuka. Hiyo ndio shida ilikuwa na Wafilisti. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamembeba ishara ya nguvu ya Mungu. Mara nyingi tukiwa kwa makanisa ama tukiwa tunaokoka, sisi ndio ukosa kuelewa wokovu kule tuliokoka. Wakati uliokoka, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu walikuja ndani yako na huwa wanakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Amen. Sasa kila utawala wote mwingine wa mkiza, Bwana asifiwe sana. Amen. Hawezi ukastahimili hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Wafilisti walitishwa na hiyo nguvu ya Mungu mpaka wakaulizana, hii sanduku tutalirudisha aje? Sio Waisraeli waliendea sanduku. Ndasema amen. Amen. Sio Waisraeli waliendea sanduku. Amen. Ni Wafilisti walisumbuliwa na nguvu ya Mungu mpaka wakairudisha. Amen. Kama kanisani unaweza kuwa uko na imani na utaamini nguvu ya Mungu ikupigania. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna kiwango ambacho nguvu ya Mungu inaweza kukupigania mpaka mapepo yakawa hayana budi bila kuachilia kile ambacho ni chako yalibeba. Amen. Ujasema amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kiwango ambacho unaweza kuamini Mungu wa Biblia. Kwa sababu huwa kuna story ya kwamba baraka zako ziliibiwa, na ni kweli huwa zinaibiwa. Amani yako ilibebwa, na ni kweli huwa inabebwa na mapepo. Bwana asifiwe. Ushindi wetu ulibebwa, na ni kweli huwa unabebwa. Bwana asifiwe sana. But we can believe God of the Bible. Bwana asifiwe sana. Akaleta affliction katika kambi ya adui mpaka wakawa hawana option mpaka wakumlishie afya yao. Ninasema sasa kwa jina la Yesu Kristo, hata kama Wafilisti walibeba sanduku la pao, watanirudisha. Baada ya miezi saba. Bwana asifiwe sana. Wao tu wenyewe ndio walibeba wakarudisha. Ninatangaza kutoka katika ulimwengu wa rohoni, ibebwe urudishiwe. Amen. Ibebwe urudishiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini nimesema ibebwe? Ninataka unjaze, kuna pepo nimewacha hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati huo ni sanduku lilikuwa limebebwa. Na likaenda. Lilipoenda miezi saba hiyo yote, Waisraeli walikuwa wanakaa na huzuni. Kwa sababu wanajua ishara ya Mungu haiko huku kwetu. Bwana asifiwe. Amen. Leo Roho Mtakatifu ananena na nafsi yako. Umekaa kwa huzuni ukisema ishara ya Mungu ya nguvu haiko hapa kwangu. Aikamsia hiko. Bwana asifiwe sana. Amen. Inasema kwa jina la Yesu Kristo, na hiyo sanduku ishara ya kwako itarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Is there anybody who can believe this one? Yes. Sema amen kama uko hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada ya miezi saba, Wafilisti, mfalme wa Wafilisti wakaitana kwa kuuliza, tutalirudisha aje? Tutalirudisha aje? Makuhani wao sio makuhani wa kweli, yaani waganga. Sema waganga. Waganga wa Wafilisti walitokea kwa hii sanduku mzirudishie peke yake. Tafuteni dhahabu na mtengeneze vinyango vinakaa kama panya, na hiyo majibu mmeongojea. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninaomba nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Kuna nguvu ya Mungu ambayo huwa ina afflict mapepo
mpaka yanaachilia uponaji wako. Yes. Usijali, usijali kwa sababu afya imefeli baada kwa muda wa miezi mitatu. You are there struggling, watu wale wengine wakiruka kimasai huwezi ruka. Kwa sababu walikuja wakabeba sanduku wakaenda nayo afya, afya, wakaenda na afya, wakaenda nayo. Are you there in the church? Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu ambayo ni ufalme ambayo Yesu haitaki kujua kama ni wafilisti ama ni akina nani. Ikianza kufanya kazi huko, watairudisha. Bwana asifiwe. Unajua tumekuwa kwa kanisa na tumekuwa na tendency ya kufikiri mapepo yana nguvu sana. Na mafundisho itanjaa katika nchi yetu ya kwamba ni kama ibilisi yako na nguvu sana. Kwanza nikwambie, ile yako nayo ni kutoroka alitoroka nayo. Yes. Nguvu ni za Yesu. Amen. Geukia mwanzo mwambie kubali hiyo hata kama unasikia usingizi. Na ukiona na sito zikizi mwambia afumilie, usimkemee. Usimkemee, kuna watu wa jalala leo. Ukiona mtu ana sito zikizi usimkemee, kuna watu wa jalala leo. Yes. Bikia Yesu makofi ya meluunda kama shiku, hapa njia, hapa njia, hapa njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbu ya Mungu ilifika katika nchi ya wafilisti, ikawasumbua. Sasa ninatangaza katika ulimwengu wa roho. Hata siwambii kitu nana. Mapepo isumbuke na ichomeke na nguvu ya damu. Damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Ambayo huwa ina afflict mapepo mpaka yanaachilia. Acha hizo story ya pesa zako zikiliwa. Unaona kitu kingine? Usione kitu kingine, usijaribu sana mtu anasema. Acha pesa zikiliwa. Bwana asifiwe. Na huwa zinaibiwa waje kwa wapi si ngoma. Katika ulimwengu wa roho, mapepo huwa inakuja na hasira. Inakuja inachukua wateja, wateja, customer. Hebu sema customers. Kama wewe ni mfanyabiashara, inakuja inachukua wateja, customers. Unakuta yua, umeokoka ndio. Hata umefikia mtu ndio. Na unatoa fungu la 10 ndio. But customers, unashindwa kuelewa wapi? Ni sanduku, mara nyingi ni spiritual. Ambia mwenzako unakuwa spiritual. Ndio sababu huwa tunaencourage watu kuomba sana kuliko kuongea sana. Yes. Kuomba sana kuliko kuimba sana. Ziuseme amen. Kuomba sana kuliko kuimba sana. Bwana asifiwe sana. Because it is in prayers where we command. Hallelujah. Amen. Yesu akawaambia mitume, nimewapeni mamlaka dhidi ya yule adui. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jaribu kupatwa na hasira ambayo ni ya kiroho. Useme they must bring my heart back. Amen. Wairudishe. Bwana asifiwe. Amen. Baada ya miezi saba kuisha, walirudisha. Yes. Ninatangaza rohoni na kiroho. Kuna mtu miezi saba ya kwake imeisha kuanzia leo. Amen. Miezi saba imepita na Waisraeli wamekuwa na huzuni wakisema sanduku lilienda. Wanasema sanduku lilienda. Bwana asifiwe. Amen. Ukiwakuta shambani wakilimia mizabibu hawana furaha. Ukiwauliza kwa nini? Tuseme. Ukiwauliza kwa nini inaonekana mnalimia mizabibu na hamna furaha? Sanduku ilienda. Bwana asifiwe. But God of the Bible alisababisha irudishwe. Tuseme amen. Ninasema Mungu wa Biblia atasababisha urudishiwe. Amen. Mungu wa Biblia atasababisha turudishiwe. Amen. Kama unaweza amini sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Afya yako urudishiwe. Amen. Watoto wako urudishiwe. Amen. Marafiki wako wazuri urudishiwe. Amen. Kazi nzuri urudishiwe. Amen. Na maisha ya kiroho. Yes. Urudishiwe. Amen. Hata kuna maisha ya kiroho ikibiwa kitabu. Mm-hmm. Kwa makanisa. Lakini ule moto utawaka kule walienda. Inaita kwa kambi ya maadui. Ule moto utawaka huko kwa hiyo kambi ya maadui. Watairudisha. Ni vile watu kwa kanisa mara nyingi watu leo wana sikwesa. Amen. Kuna vile unaweza elewa kwamba mimi na baba tutakuja na tukae na yeye. Umekumbuka? Bwana sikwesa. Amen. Ukielewa hiyo na ukae na Mungu, na wewe uko na Mungu, hata kama wewe ni mzee, hata kama wewe ni msichana, hata kama wewe ni kijana mfulani, na uelewe hivyo na ukae na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninasema hivi. Hata kwa daimoni. Hiyo ni kiraji. Hata daimoni. Hata daimoni zilitumwa na shetani mwenyewe. Zinaweza sema hapana siendi kwa huyo. Hakuna anaendanga kwa huyo anarudi akiwa na mkono.
Yani zinakata. Zikitumu. Zinakuchua. Wani, wani ukumbuki ile maandiko nasema. Paulo tunamjua. Na Yesu mwenyewe tunamjua. Lakini nini? Jaribu kukaa na Mungu. Ujulikane katika ulimwengu wa rohoni. Wachana na mambo ya kujulikana, kujulikana hapa duniani si mbaya. Lakini tafuta kuwa confirmed by heavenly realm. Mbingu ya Mungu inakuelewa na inakufahamu. Na hata mbingu ya giza inakujua. Ya kwamba wewe ni moto wa kuotea. Bali mstari wa 10 verse 10, First Samuel 6:10 inasema wakaambiwa na makuhani wakanga wakawaambia rudisheni hizo ndugu itawamaliza. Bwana zipesa. Amen. Hallelujah. Kuna vile ninakuanga na nasikia ninachemuka. Wakati nasikia ati. Na ni kweli si uongo au kwangi uongo. Bwana zipesa. Katika ulimwengu wa giza sasa hivi watu dunia nguvu za giza. Unasikia wengine wanatumia vioo ati wanaita watu. Bwana zipesa. Ushasikia story kama hizo? You know ngoro kama ushasikia story kama hizo ati watu wanaitanga watu kwa kioo, wanawafanyia mazikaombwe, Bwana zikuweza. Sasa huwa ninaamini hivi. Sikiza nikwambie. Mimi huwa ninaamini hivi. Yule Mungu ako hapa ndani. Wakiniita hapa. Nitatokea sita kwanza kutokea. Bwana zikuweza. Lakini nikitokea they will be confused. Siwaje nitumie Biblia ndio uamini. Kuna siku moja mganga mmoja Sauli alienda kuongoa. Hivi ukanielewa. Kuna siku moja Sauli alienda kwa mganga akasema, Mungu aniongeleshe. Ninataka niitiwe mtu kutoka kwa wafu. Akuja aniambie vile Mungu anasema. Akaenda kwa mama mwingine, akaambia mama, niitie mtu kutoka kwa wafu. Yaani wakati wa kitabu nao walikuwa wakali. Huyo mama alifanya mazikamo, akafanya mazikamo, akafanya mazikamo, akafufua Samueli. Samueli akafufuka pia, akafufuka. Samueli akakaa hapo tu. Akauliza Sauli, kwa nini unanisumbua na mimi nao? Sauli akaambia Samueli, mimi nimekuwa ninapigana na Wafilisti na wamenipiga sana. Sasa ninaomba Mungu aniongeleshe. Akaambia na Samueli, nilikwambia Mungu amekukataa na akapea jirani yako uongozi. Bwana asifiwe sana. Alipoongea tu hivyo kidogo akamwambia, leo hii usiku utakuwa pamoja na mimi huko nilalao. Na akateremka tena. Bwana asifiwe. Sasa kanisa, sikiza, mtu umeokoka. Si uliokoka hata kama uliokoka mwaka huu. Utakaa na hizo stories za Kisumu mpaka mwaka gani? Hadi Kisumu pande ya Kongelo, kuna mama mbaya sana, kuna waganga wabaya sana. Hadi na huko pande ya Kidiogo. Bwana asifiwe. Amen. Baada ya mstari wa 10 walifanya kama walivyoambiwa. Kwa hivyo siku ya leo fanya vile ambavyo tunaambiwa na neno. Tufanye hivyo uone. Amen. Uone. Bwana asifiwe sana. Somebody read mstari wa 10. Soma mstari wa 10. Walifanya kama walivyoambiwa. Waliwachukua ng'ombe wawili. Wakawachukua ng'ombe wawili. Wanao kamuliwa na kuwafunga kwenye gari. Yes. Na ndama wao wakawafunga mzima. Haya, verse 11, nisome. Lile sanduku la Mwenyezi Mungu wakalitia kwenye gari hilo pamoja na lile kamba na lile kasha lenye vinyango vya dhahabu na panya na vile vya majibu. Pazolo. Hao ng'ombe walikwenda moja kwa moja kuelekea mji wa Beth Shemeshi bila kupiga kushoto au kulia. Walikuwa wanalia walipokuwa wanakwenda. Wale wafalme watano wa Filisti wakawafuata hadi mpakani mwa Beth Shemesh. Verse 13. Watu wa Beth Shemesh walikuwa wanavuna ngano bondeni. Walipotazama juu na kuliona sanduku la Mwenyezi Mungu walifurahi sana. Angalia hiyo Biblia, hiyo basi. Bwana asifiwe sana. Watu wa Israeli, Beth Shemesh sasa ni kitongoji cha Israeli. Waliangalia juu wakiwa shambani, wakaona sanduku ndio hili limerudi. Bwana asifiwe. Amen. Sikiza, utakaa katika maisha yako uone hicho ambacho unasema ni kama ulikuwa nacho na hakipo, utaona kimerudi. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Ninasema utaona hiyo afya ikikurudia. Amen. Utaona hayo maisha ya kiroho yakikurudia. Amen. Si kwamba you are so good. Ni kwa sababu Mungu anataka kujipatia heshima. Amen. Hataki kudharauliwa. Yes. Bwana asifiwe. Unajua wakati katika hilo sanduku lilikokuwa kwa Wafilisti, hata Mungu mwenyewe anasononeka. Maana Wafilisti wanajikamba nikana kwamba wameshinda. Yes. Kuna kiwango mapepo yanajikamba nikana kwamba yamekushinda. Yes. Lakini Mungu kwa sababu ya jina lake litukuzwe atahakikisha atakuonyesha ushindi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema leo sifundishi. Najaribu kushia hii kitu tuelewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Wafilisti wanajitapa wakisema Waisraeli wanajionanga wao ndio taifa kubwa, hata tulichukua sanduku yao na hata saa hii hawezi inua mkono. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio madharau ya mapepo. Bwana asifiwe sana. Yanasema ati tulimumaliza, tulimweka chini. Ni wapi hapo unaona uliwekwa chini? Bwana asifiwe sana. Amen. Inasema ya kwamba litarudishwa. Litarudishwa. Amen. Litarudishwa. Litarudishwa kwa jina la Yesu. Amen. Lakini kuna mambo mawili tunastahili kufanya kanisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Okay. Niliwaambia na sita somo. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa katika kitabu cha Psalms 78 verse 8. Andika, lakini hapo Mungu aliachilia sanduku lichukuliwe kwa sababu Waisraeli wenyewe walikuwa wameasi. Si kwamba alikuwa mbaya. Bwana asifiwe sana. But I want us to read in the book of Psalms. Ni kitu gani mtu kufanya ndio kuwe na restoration, urejesho? Bwana asifiwe sana. Saa zingine watu wanaenda kwa kanisa makesha. Unasikia watu wakiomba, unasikia mtu akiomba, na hata wewe unajua ushaomba. Bwana asifiwe. Hata mimi nishaomba. Unasikia watu wakiomba hivi, Mungu Baba, ninaomba urejesho kwa familia yangu. Naomba urejesho kwa biashara yangu. Naomba urejesho kwa kanisa. Kama ushaomba hiyo ombi, ndio sio hii yangu ndio. Kama ujaomba mama Amerika. Bwana asifiwe. Sikiza nikueleze, urejesho unakujanga hapa. Bwana tuelezane. Bwana asifiwe sana. Psalms 51. Angalia hapo unaona vile inakujanga. Haikujanga kwa sababu mtu ameomba kwa kanisa ati Mungu Baba ninaomba unipatie urejesho. Wacha tuende details kidogo. Bwana asifiwe sana. Psalms 51 verse 14. Psalms 51 verse 14. Kile kilifanyika katika nchi ya Israeli kurudishwa sanduku, it was just pure restoration. Ninasema saa hii na hapa kanisani, kuna mtu ambaye maisha yako unapata restoration leo. Amen. Haleluya. Ndio niongea pole pole, sikaongea na sauti kubwa. Microphone iko mbali. Naona ndio sema amen. Nasema hivi kidogo, nisome Biblia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mtu ambaye maisha yako, sisi maisha yetu, Bwana atatupatia restoration. Amen. Kurudisha kwa sababu ilikuwa tu restoration. Na unasikia maandiko yanasema watu wa Bethlehemeshi waliangalia hivi wakafurahi. Wakasema sanduku letu limekuja. Hata wewe utasimama useme amani yangu ndio hii imerudi. Uponyaji wangu ndio huu. Baraka yangu ndio hii. Bwana asifiwe. Amen. Psalms 51 verse 14. Hebu soma verse 14. Tunaanza hapo tunasoma mistari minne. Uniokoe na hatia ya umwagaji damu. Sasa sikiza. Unasikia vile mama? Daudi mfalme ndiye aliandika hapo. Bwana asifiwe. Amen. Wacha kusoma Biblia. Sikiza. Daudi mfalme ndiye aliandika hapo. Na aliandika hapo akiungama, confessing. Kwa sababu aliangalia maisha yake akaona imeenda kombo kwa sababu ya mambo fulani imetendeka hapa nyuma. Alikaa peke yake akajiangalia akaona mikono yake ikiwa imejaa damu. Na ni kweli Daudi alikuwa mpiganaji hodari, alikuwa ameua watu kuanzia Goliath. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu anataka urejesho amani yake na Roho Mtakatifu, akaambia Mungu, niokoe na umwagaji wa damu. Sikiza. Ninajua hata Roho Mtakatifu anajua hatujamwaga damu. Bwana asifiwe. Lakini ukichunguza kabisa, tukichunguza maisha yetu vizuri, utakuta kuna mahali ambapo tunahitaji wokovu wa Bwana. Amen. Daudi kivyake alisimama akasema, mikono yangu imejaa damu. Na ndio imefanya sanduku la kwangu alikuwa hana amani zaidi.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio imenifanya mimi niwe sina amani. Kwa hivyo ninaomba Mungu niokoe na hatia. Sikiza sikiza kwa sababu sote tunahitaji urejesho. Urejesho huo unakuja after the church, after the family, after a believer confesses. Haujasema amen. Is or a sin. Unasema hivi. So sasa. Uniokoe na hatia ya umwagaji damu. Alafu ee Mungu, Mungu mwokozi wangu. Ee Mungu mwokozi wangu. Nami nitaimba kwa sauti kuwa umeniokoa. Niondolee hii shida ya umwagaji damu. Nami nitaimba kwamba umeniokoa. Next verse. Uniwezeshe kusema ee Mungu, midomo yangu itangaze sifa zako. Niwezeshe kusema na midomo yangu itangaze sifa zako. That is the prayer we are praying today. Amen. Verse 16. Kwa kweli wewe upendezwi na dhabihu. Kwa kweli wewe upendezwi na dhabihu. Ama sifa. Ama sifa. Ama sifio mimi ningekutolea. Ningekutolea. Bwana sifio. Daudi yako katika state ambayo moyo wake umeinama. Na umeinama kwa sababu ya shida ambayo imetokea hapo juu. Bwana sifiwe. Akijichunguza anaona ana sanduku spiritually. Ana. Kuna wakati mtu huwa kwa church lakini sanduku haiko. Na kama sanduku haiko mtu huwa anajua. Kama sanduku haiko kwa familia mtu huwa anajua. Kama sanduku haiko kwa church watu huwa wanajua. Kama sanduku haiko kwa biashara mtu huwa anajua. Bila hata kuambiwa na nabii. Bwana sifiwe. Amen. Tufungie mkono. Ndio sasa mtaji zingine. Huwa tuna Bwana asifiwe sana. Amen. So Daudi akajua kuna shida niko nayo. Akaenda kwa Bwana akamwambia hii mikono yangu imefanya maajabu. So anambia Bwana niondoe kwa hii hatia. Ni hatia gani watu wa Mungu kanisa? Ni vizuri kuomba Mungu atutoe katika kila hatia. Na ana uwezo wa kututoa. Sema amen kama niko pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Verse 5. Sasa mahali tumefika. Verse 16. Kwa kweli wewe upendezi na dhabiko, ama sivyo mimi ningalikutolea. Verse 17. Dhabiko yangu kwako ee Mungu ni moyo mnofu. Wewe ee Mungu ukatai moyo mnofu na mtiifu. Tabu mtu asome Biblia Kiingereza verse 17. My sacrifice, oh God, is a broken spirit. Is a broken spirit. Kama kuna kitu wa kinatakikana kwa maisha ya kiroho na kanisa la Kristo na mwili wa Kristo, ni mtu ambaye ako na broken spirit, contrite spirit. Unaona ile basi iko juu? Ile basi iko juu amesema, wewe upendezwi na dhabihu. Lazima ile kutolea. Yaani Daudi anajaribu kusema ako na ng'ombe wengi sana na kondoo anaweza tolea Mungu dhabihu. Lakini Mungu apendezwi na hizo. Kile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Amen. Watu kwa makanisa wa concentrate na kutoa dhabihu ambazo zinaonekana. Kuimba, kuhubiri, kufanya mambo, sema kufanya mambo. Lakini kuna kitu Bwana concentrate nacho. Anachunguzanga moyo. What is the state of the heart? Hapo ndio unaziani nisema kivyako. Unasema mimi kuna vitu sipendani. Sipendani kiburi, sipendani mtu kujifanya na unafiki. Kwa sababu unajua moyo ukiwa unaenda kwa Mungu. Moyo wa mtu ukielekea kwa Mungu, kuna matunda hawezi kuninginiza hivi. Ni kweli mazi kweli? Kama moyo wa mtu ni uko umebondeka mbele za Bwana, kama moyo wa mtu uko kwa Bwana, kuna matunda hawezi akaninyiniza. The reason why unaona watu wakininyiniza matunda za kiajabu wakiwa kanisani ni kwa sababu shida iko kwa moyo. Shida iko kwa moyo. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atusaidie sisi sote. Hallelujah. Amen. Kwanza ukisoma na Kiingereza ninaona umeelewa. Bwana asifiwe. Amen. Alafu tumalizia. My sacrifice, oh God, is a broken spirit, a broken and contrite heart,
you God will not despise. God will never overlook. Kwa kanisa, Mungu hawezi aka overlook, hawezi aka despise mtu ambaye ako na contrite spirit. Daudi kuna kitu anataka. Bwana sikweza. Anataka arejeshewe ule ushirika wake na Mungu kwa sababu ulikuwa umepotea. Amen. Ngeukia mwanzako mwambie ushirika huo unapotea. Bwana asifiwe. Na ushirika ukipotea mtu huwa anapenda kukaa kwa nyumba badala ya kwenda kanisani siku ya Sunday. Yes. Ushirika ukipotea wa mtu na Mungu, anaweza ona ni afadhali kwenda kutembelea rafiki yake Sunday kuliko kwenda kanisani. Rudia, mwambie ushirika huo unapotea. Ushirika wa Daudi ulipotea, yaani sanduku ikawa limeenda kwa Wafilisti. Na Waisraeli wakabaki huko bila sanduku, lakini Mungu alirudisha. Kiposa lirudishwe. These are some of the steps ambazo ni muhimu sana kufuata. Are we together, church? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu wa 18. Mungu upende kuutendea mji wa Sayuni. Usijenge tena upya kuta za mji wa Yerusalemu. Kwa nini anasema zijengwe upya? Kanisa niambie kwa sababu unajua. Kwa nini Daudi anaomba anasema may you build again the walls of Jerusalem? Ni kwa sababu wafilisti, shetani na mapepo walikuja wakazibomoa. Kuna siku moja Wakikuyu waliimba, wasema wimbo unaimba ati nijengee nyumba Bwana kwa maana mimi nikijenga inabomoka. Sema amen. Kuna wakati kuta huwa zinakuja zinabomolewa, lakini Bwana anazijenga upya kuta zako. Sema amen, kama tuko pamoja hapo. Ukishajenga kuta za mji wa Yerusalemu upya, Bwana, verse 19, hapo utapendezwa na dhabihu za kweli na sadaka za kuteketezwa na za kuteketezwa nzima, mafahali watatolewa dhabihu madhabahuni pako. Yaani Mungu, Daudi amempatia Mungu news, akamwambia Bwana, if you will build the walls of Jerusalem, utafurahia watu wa Yerusalemu wakija kukutolea dhabihu. Bwana sikuwe sana. Do you know sometimes wakati kuta zimebomweka inakuwanga ni ngumu hata sangine kwenda kutolea Mungu dhabihu? Unaelewa? Wewe ungewahi ona mambo haiko sawa mpaka unasikia au unasikia uko down, ndio tunyango hiyo ndio tunyango. Ungewahi sikia mambo haiko sawa unasikia uko down kabisa. Sasa hapo Mungu anaomba nini? Anaambia Bwana, nijengee upya kuta za Yerusalemu ndio nikuje nikutolee dhabihu. Haleluya. Amen. Wakati unaongea na sio uko down, mbona wewe ni mtu wa praise and worship, lakini unakuja unaambia watu leo tafadhali mnipatie nafasi hii sasa kuimba. Si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu kuna mahali kuta. Do you know kuna siku nilikuja kanisani slippers. Nilikuwa na 1999 niliambiwa Bwana sikuwe sawa. 1999 kuna pastor nilikuwa na yeye. Yule alinitilia mafuta. Aliniambia nisirudi kwenda kanisani na slippers. Baba ngokia mzako mwambie usirudi kwenda kanisani na slippers. Ambia mzako kwamba anauja hata kama ako nayo asishangae zaidi. Sio lazima pia kwambia fanye. Asikuje na Bwana sikuwe. Mtu anauliza kwani slippers mbaya. Bwana sikuwe. Zibu. Amen. Lakini sikiza. Nikiwa nimeambiwa hiyo 1999 na pastor, na ajabu kuja hapa mshauri. Bwana sikuwe sana. Aliniambia hivyo, lakini kuna siku moja nilikuja Sunday kwa church nikiwa nimevaa slippers. Kanisa ilikuwa pale. Na nyama ya alikuwa lakini atazawa. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuta saa zingine huwa zinabomolewa mpaka unakuta ya kwamba huwezi tokea utoe dhabihu sawasawa, maana ukuta kulifanyika hivi. Saturday kama jana, Saturday ilikuwa ilikuwa tu mahali, nilikuwa mbali sana kule Kenya, Mount Kenya. Saturday mwendo wa saa 9 nilisimama mahali hivi, nilikanyaga mahali hivi kama hapa,
ilipo kanyanga hivi, mungu ikaenda hivi. Ilipo enda hivi, ilifura saa hiyo hiyo. Na niko kenyaga, na nisaka dayi, na kesho. Nisandi, na nazaili kuja kuambilia kanisani. Nilipigia, nilisikia hata kuenda siwezi. Nasema kuna wakati kuta uwe zinapomoka. Mwambie Mungu akujengee ukuta ndio urudi kumtolea dhabihu vizuri. Inaweza kuwa sasa hivi nilikuja hivi mpaka natafuta Mungu anibe kama naweza beba na mgongo. Bango ndo anatoa ulikuwa na ndani kabisa nilifika kwa nyumba akaambiwa baada ni atakuja akashika hiyo mguu na kumwambia wewe acha wewe utanimalizia hapa. Alimshika hiyo mguu. Lakini singeweza kusimama. Maana kuta na mikono ilika kwa kuja kuna sababu na zilipas kwa kweli lakini si sala niko sawa sikiza hata kama saa hii unaweza sema ya kwamba atisanduku limechukuliwa Bwana atakurejeshea sema amen Bwana sikio sasa tunafikisha hapo na tunasoma kitabu ambacho ni cha Yeremia mstari 2 alafu naomba tunafikisha hapo kuna nguvu ambayo ni ya ufalme na mambo inapigania watu hata wakiwa hawana bali kwa Israeli za nguvu yao ilirudishwa alapo inarudishwa. Ni kitu gani unaweza sema kilichukuliwa? Bwana sikia sana. Ni kitu gani unaweza sema kilichukuliwa kwa maisha yako? Nimesema saa zingine kwa unaangalia maisha yako, unaangalia kazi yako, unaangalia hata church kama hii, unasema there is something wrong. Bwana sikia sana. Unaangalia pale familia yako unasema there is something wrong. Kuna nguvu ambayo ni ya Mungu ambayo kurejesha kile ambacho ni cha yake. Lakini watu huomba kama Daudi. Baba baba anaanza Daudi aliomba hiyo ombi, Mungu akamrejeshea amani. Sema ime. Leo Mungu anakurejeshea amani. Mungu anakurejeshea ushindi. Mungu anakurejeshea uponyaji. Mungu anakurejeshea furaha ya wokovu. Amen. Unamwambia nisema na sauti kubwa. Nisema na sauti kubwa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe furaha ya wokovu. Bwana akurejeshea wateja. Amen. Sema na kama ni kwenye biashara. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jeremiah chapter 50, verse 3 and 4, two verses. And then we are praying, that's a good year to sing the morning. Bwana asifiwe. So, sanduku likarejeshwa, aibu ikaisha Israeli, wakalichukua, wakamtukuza Bwana, na wakarudi wakaenda wakamtolea dhabihu. Mpaka ng'ombe wale walikuwa wamebeba mioyo za ndugu. Waisraeli waliwachinja, wanatoa zakat. Kwa sababu ya kutani ya walikuwa na kwa Yesu asifiwe. Jeremiah chapter what? Tumezema chapter 50 verse 33 na 34. Sambo diri. This is what the Lord Almighty says. The people of Israel are oppressed and the people of Judah as well. All of their captors hold them fast, refusing to let them go. Hebu rudia na ujionee kwa Biblia yako hiyo basi mimi nasema. Rudia tu maizisha. Hata tumekabisha basi moja tumekabisha. This is what the Lord Almighty says. Today. Ukisoma neno soma kali siku hiyo. Wacha kusoma hati neno liyatiko miaka 2000 yoni. Today. This is what the Lord says. The people of Israel are oppressed. The people of Israel, the born again Christian, many of us are oppressed. And the people of Judah as well. Na hata watu wa Judah, even the people of Judah, they serve. Yani hakuna kusema ati Uganda kuko sawa.
Hakuna kusema ati makuhani kwa wale wanaokuwa kwa sababu Waisraeli na Wayuda what they are oppressed the same. And all their captors. Now what about all their captors? Yani wale ambao wameshika wameshika mateka. Hold them fast. Wanawashiria kabisa. Refusing to let them go. Na wataki kuachilia. Sasa sikiza vile maandiko yanamaanisha. Inamaanisha. Mara nyingi watu wao wako oppressed by the devil. Na shetani anajifanya atake kuachilia. And that is the case of many of us today. Hallelujah. Amen. But this is what the Lord says in verse 30. 34. Next verse. Yes. Their yes. Redeemer is strong. Yes, their Redeemer, Mukombozi wao, is very strong. The Lord Almighty is His name. The Lord Almighty is His name. He will vigorously defend their cause. He will vigorously defend their cause. So that He may bring rest to their land. But unless to those who are unrest to those who live in Babylon. Kwenda kung'ang'ana kulirudisha. Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ambayo ilitetea Waisraeli pasipo wao kwenda kung'ang'ana kwa kanisa la leo huwa inaitwa neema. Hiyo nguvu ya Mungu ambayo ilienda kupambana kwa sababu ya sanduku irudishe. Yaani hiyo nguvu ya Mungu ikabana wafilisti wangojee majibu. Baba wakajua tunangojea kwa sababu ya sanduku irudishe. Katika kanisa leo inaitwa neema. Yaani neema ya Yesu inakupigania. Mpaka mpita imeinuka, lakini ndio neema ya Yesu inakupigania. Nimesema tusimame tumeshika Biblia, ndio tusome na Kiswahili sasa, sio Kiingereza. The same same script. Bwana asifiwe. Waje tusome na Kiswahili. Waje tusome na Kiswahili. Lakini mimi mkombozi wao ni mwenye nguvu. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi. Watu wa Israeli wanakandamizwa hali kadhalika na watu wa Yuda. Wale walio wachukua mateka. Wamewasaba sana na wakawakataa na wanakataa kuachia. Wale waliowashika mateka wamewashika sana na wanakataa kuachia. Lakini mimi mwokozi wao ni mwenye nguvu. Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina langu. Hakika nitawaletea kisa chao ili nilete amani katika nchi yao. Hakika nitawatetea kisa chao. Lakini taabu ili nilete amani kwao. Lakini taabu kwa wakazi wa Babiloni. Ninawapatia wakazi wa Babiloni taabu. Bwana sikio waka kulia chini. Hiyo nguvu ambayo ni ya kutetea ambayo Mungu alitetea Waisraeli na kwa kanisa letu inaitwa neema. Bwana sikio sana. Kitu ambacho hata hatustahili lakini Yesu ametupatia tunaikuwa kwa sababu. I want you to believe God for restoration ya kila kitu. Leo usiombe kitu kingine. Ninajua kuna mambo unataka kuombea. Mimi nitakuombea hiyo unataka kuombea. I will pray tukimaliza. But you kila mtu tafadhali, ninajua inawezekana. Mwambie Mungu, yaani omba Mungu restoration ya kila hiyo. Unajua kwa nini? Because we have entered into that season now.
Nasema hivyo. Hiyo sio mafundisho. Hiyo sio Bible study. Hiyo ni promise. Baada ni ngie nene kama alipata kitu. From today you are forever in that season. That is all. Amen. Omba Mungu akurejeshe. Ni hata kama ni afya. Hata kama ni mgonjwa. Shetani mbaya. Roho inataka kuingia. Wabudu ni nani wabudu hapa wale. Kwa hiyo kwa sababu kwa tatu. Kwa hiyo kwa tatu. Baba sikio. The reason why nimesimamisha ni kwa sababu kuna mada nyingine. Bwana sikio sana. Lakini nimesimamisha ndio uingiwe na hiyo point moja tu. Wana wa Israeli kwa watu wa Yuda wamebanwa sana, wameshikwa sana. Na wale ambao wamewashika